Mji mkongwe ulijengwa ili udumu, na ni dhahiri mpaka sasa majengo yake mengi bado mazima. Kwa nini? Mbali na mbinu bora za ujenzi, haya ni majengo yaliyokuwa yakitumika. Matengenezo ya kawaida yanaweza kurefusha uhai wa majengo ya kale. Pale matengenezo yanapokosekana na majengo yakaachwa tu yachakae, tunasababisha kupotea kwa urithi wetu. Hebu tuangalie baadhi ya aina za uharibifu zinazoweza kurekebishwa kwa matengenezo madogo madogo. Mabomba yaliyopasuka. Mabomba yalibuniwa ili yapitishe maji yanayotumika ndani ya nyumba mbali na kuta. Mabomba yanapoharibika, mfano na nyufa au matundu, maji humwagika mfululizo kwenye kuta na kusababisha matatizo ya unyevu na chumvi. Matatizo hayo hayo hujitokeza mabomba yanapoziba, na hivyo kutengeneza vidimbwi vidogo vya maji kwenye paa ambavyo hatimaye hupenya na kuingia kwenye kuta kupitia nyufa ndogo. Kuhifadhi na kupanga. Wakati mwingine si tatizo kubwa litokanalo na hali ya hewa linalodhuru jengo, bali ni sisi pale tunapofanya kazi ya kuliokoa. Tunapoondoa nilu iliyoingiliwa na chumvi kutoka upande mmoja wa jengo na kuihifadhi karibu na ukuta mwingine, sana tunachofanya ni kuisaidia ile chumvi iharibu jengo. Kila kitendo kina matokeo yake. Fikiria, panga, fanya, tathmini tena na tena. Na vipi kuhusu mapaa? Yapo na hivyo tuko salama? Hapana. Kama hayana hali nzuri, yanaweza kuongeza matatizo kama ilivyo kwa mabomba. Matundu yazibwe na mimea au mizizi yoyote iliyopo iondolewe kwa umakini. Ni muhimu pia kupitia majengo yaliyo karibu. Mara nyingi chanzo cha matatizo ambacho umekuwa ukikitafuta kwa muda mrefu huanzia pale nyumba ya jirani, hasa kwenye mji mkongwe, kwa sababu nyumba zake zimejengwa karibu mno. Mazingira bora ni kuhakikisha maeneo ya ndani ya majengo yetu yana hali nzuri. Je, tunawezaje kuhakikisha uwepo wa hewa na mazingira mazuri? Kwa kutumia mbinu moja rahisi: kufanikisha hewa isambae. Fungua madirisha mara kwa mara na milango ya vyumba ili hili lifanyike. Kwa njia hii itasaidia kukausha sehemu zenye unyevu na kujiwekea mazingira safi na salama ya kuishi. Mji mkongwe unadhihirisha historia inayoendelea kuwa hai ya kisiwa. Kwa kuyaokoa majengo yake, unachangia kuendelea kuifanya historia yake kuwa hai kwa vizazi vya leo na vijavyo. Kujali ni kuokoa, kwa sababu unapojali unaweza kufanya hivyo kwanza kwa kupitia matengenezo madogo madogo ya kawaida kama yalivyoelezwa hapo awali, au unapojikuta unatakiwa kurekebisha tatizo kubwa, basi unatafuta mtaalamu alishughulikie. Kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kwa binadamu, majengo pia yanaweza kupatiwa tiba vizuri endapo matatizo yaliyonayo yanagundulika mapema.